Biblia inasema talanta yako itakuweka meza moja na wafalme. Naomba tumpatie mtoto huyu masikio yetu. Welcome sir. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu wa Islam, salamu aleikum. Azimio la umoja hai. Muko pie. Pia mimi niko pie. Naitwa Joshua Wavula. Na niko na shauri kwa viongozi wetu. Kwa azimio, Mwenyezi Mungu karima. Wewe ndiwe Mungu wetu. We Mola mwenye huruma. Ulinde uhai wetu. Tushukishie neema. Hapa na nyumbani mwetu. Wewe Mungu nguvu yetu. Ulete Kenya amani. Azimio mmewasili. Furaha mnavyoajibika. Wito mnaitikia. Punde munahitajika. Saluti nawapikia. Kisha smile naweka. Ninune kiza ninini. Odinga amewasili. Hongera kwenu viongozi. Malengo yenu ya maana. Mnayafanya ya maana. Na mengi tumejionea. Ya siri ni ya rapana. Yeye ndo aliye yajua. Odinga teke meoletu. Wengine ni fotokopi. Kwa mtukia Odinga, washindwe na walege. Na wamchengi ya utuki, siwarudie wenyewe. Mola waangamise, na mapepo ya wenyewe. Azimio wetu wadumu, tena wadumu tawamu. Asanteni. Tumpigie makofi mazuri kijana huyu. Mama Elsie Muhanda, Mama County, anampeleka aweze kusalimia baba na viongozi wa Azimio. Niombe wapiga picha. Spider, niombe wapiga picha tupate nafasi ya picha ya kinara wetu mpendwa na kijana huyu. Mama Elsie, nitakuomba kidogo. Asante. Asante sana.